Somo letu la leo lina kichwa kinachosema, je, unawezaje kumtambua mwenzi sahihi? Je, unawezaje kumtambua mwenzi sahihi? Unaweza ukasema naweza nikamtambua mwenzi sahihi aidha kwa kutumia mali zake, aidha kwa kuwa na fedha, aidha kwa kuwa na cheo fulani, aidha kwa kuwa na sifa fulani, au kwa sababu anajulikana kwa wazazi, kwa sababu ni jirani, kwa sababu ni rafiki yangu. Lakini mwenzi sahihi huwezi ukamtambua kwa namna hiyo. Je, unawezaje kumtambua mwenzi sahihi? Kuna baadhi ya njia ambazo unaweza ukazitumia kumtambua mwenzi sahihi, ila unapaswa sana sana kumshirikisha Mungu. Tunawezaje kumtambua? Sifa ya kwanza, mwanaume anapaswa akupende. Iwapo atashindwa kukupenda kipindi cha uchumba, hata akiwa wakati wa ndoa pia anaweza kukosa huo upendo. Sifa ya kwanza ya mwanaume kwa Mungu, ya mwanaume kibiblia, au ambayo hata Mungu mwenyewe aliipitisha, ni upendo juu ya mwanamke. Nitasoma baadhi ya mafungu lakini sitayasoma kwa kuyaelezea. Kwanza, mwanaume anapaswa awe na upendo wa kujitolea. Mwanaume mwema anapaswa kuwa na upendo wa kujitolea huyo mwenzi wako, ili umtambue kwamba huyu ni mwenzi wangu sahihi, au huyu ndio mume wangu sahihi. Unapaswa kuangalia upendo wake. Jaribu kwa baadhi ya mambo. Kuna baadhi ya mambo unapaswa kumtesti kama mwanamke au kama msichana au kama bibi. Unapaswa kufanyaje? Unapaswa kumtesti. Na ndani ya kumjaribu huyo mwanaume ndipo utakapojua, je, upendo wake umejaa, au unaweza ukaona kwamba upendo wake ni wa kujitolea. Kwa hiyo unapokuwa kwenye situation ya kuelekea kwenye ndoa, au unapokuwa kwenye ndoa, ili ujue kabisa huyo uliye naye ni sahihi na ndiye mume ambaye unapaswa kuishi naye milele, kwanza hakikisha anakuwa na upendo wa kujitolea. Lakini pia awe ni kiongozi, anafaa kuwa kiongozi, awe anapenda kukuongoza baadhi ya mambo. Lakini unakutana na mwanaume, unamuuliza kitu, anakuambia chagua wewe au fanya wewe. Mwanaume, kawaida ya mwanaume kibiblia aliwekwa kama kiongozi, lakini pia amewekwa kama kanisa. Kwa hiyo hawezi ukafika kwa kiongozi ukamwambia, je, ni vyema nikafanya hivi, alafu kiongozi huyo akakwambia chagua wewe. Huo ni uongo. Huyo atakuwa sio kiongozi, na pia atakuwa sio mume wako, atakuwa sio mume sahihi, au atakuwa sio mwenzi sahihi. Kwa hiyo lazima awe na uongozi kwako, na ndani ya uongozi kwako ni pale ambapo atakwambia jambo hili usifanye, na akupe sababu za kutofanya, na akupe effect za kufanya. Pointi nyingine, mwenzi sahihi ni lazima awe anakuheshimu. Atakuheshimu vipi? Na utajua ni vipi anakuheshimu. Moja, atakuwa anaheshimu maoni yako. Mbili, atakuwa anaheshimu kazi zako. Tatu, atakuwa anakuheshimu mwili wako. Mwanaume anayekupenda au mwenzi sahihi lazima ajue au lazima akuheshimu wewe hata kimwili. Hawezi kukujia ovyo ovyo au kukutafutia visababishi ambavyo vitakusababisha wewe kukuharibia mwili wako. So tunachotakiwa ni nini? Mtambue mwenzi sahihi kwenye maisha yako, ya kwamba ni yule ambaye tayari amefanyaje? Anakuheshimu wewe. Unapompa wazo, unamwambia mume wangu, mimi mke wako, sasa hivi nina hili na hili, nawaza hili na hili. Anachukulia mawazo yako. Kama ataona ni negative, atakwambia basi mke wangu, hii ni negative, na akupe madhara, na akupe challenge ambazo zinasababisha akatai. Lakini lazima akusikilize hata kama hakina maana kitu, ili mtambue mwenzi sahihi. Hautaongea pointi akaidharau, ataiona ya thamani yoyote ile. Kwanza unaweza ukazunguka wanawake. Sifa ya mwanamke kwa mwanaume ni mtoto. Kwa hiyo unakuta mwanamke mwingine
ametoka barabarani, ametoka kanisani, ametoka kazini, kakutana na mambo mbalimbali, unafika unamwambia mume wangu leo nimeona hiki na hiki. Ukishaona mwanaume anakuona kama unamgaya, huyo sio sahihi. Hapana, sio sahihi, kwa sababu mwanaume anayekupenda lakini mwenzi sahihi kwenye maisha yako atakuwa anakusikiliza, na pia atakuwa kile anachokisikiliza anakiheshimu na anakifanyia kazi, na hata kama hatakifanyia kazi lakini atakipokea. Kwa nini? Kwa upendo. Mwenzi sahihi atakutunza, kwa sababu hata ukitazama mwanzo katika bustani ya Edeni, Mungu alisema kwamba wakati Adamu na Hawa wameasi, Mungu alishasema kwamba mwanamke utazaa kwa uchungu, lakini mwanaume atafanyaje? Atatafuta kwa jasho. Kwa hiyo kutokana na hivyo, mwanaume atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu. Ni halali, lakini pia ni muhimu mwanaume kumtunza mkewe. Hapo tupo kwenye ili kumjua ni vipi mwanamke unaweza kumjua mume sahihi. Ndio tuko hapo sasa. Sasa ili umjue lazima awe anakutunza, na ili umjue anakutunza kwa kile alichonacho. Ukikuta na mwanaume mwingine anakuambia mimi nina gari, mimi nina nyumba, mimi nina majumba, ukifika kumbe kaazima ili akuridhishe moyo, hakupendi, kwa sababu baadaye atakuja kukuumiza. Mwanaume anayekupenda atakutunza kwa kile alichonacho. Atakwambia mke wangu, leo zawadi niliyopata ni pipi. Unapokea, unamwambia sawa mke wangu, sawa mume wangu, asante. So hata pia kwenye utunzaji unaweza kumjua huyu ni mume bora au ni mume mwema au ni mwenzi sahihi. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kumjua kwamba ni mwenzi sahihi. Lakini ikiwa kabla hamjaingia kwenye ndoa, mwenzi sahihi kwa upande wa mwanaume hatahitaji tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mwanaume ambaye yuko serious, sawa, kuna wakati wanaume hisia zinakuwa zinamshika kutokana na mazingira maybe mliopo, kama mmekutana kuongea, mmekutana mazingira ya uchochoroni, mafichoni, kuna wakati hisia zitamkuta, naye ni binadamu. Lakini utakapokataa hata kuacha. Kuna wale ambao ukishamwambia mimi sitaki tendo la ndoa, anakuacha hapo hapo. Mshukuru Mungu, piga magoti, mwambie asante kwa kuniondolea mzigo, lakini asante kwa kuniondolea mtu ambaye hakuwa sahihi kwenye maisha yangu. Lakini pia lazima atahitaji kuwajua ndugu zako wa karibu, marafiki zako wa karibu, familia yenu, atahitaji kujulikana kwenye familia yenu. Lakini hata ishia hapo, akiwa na marafiki zake, unapopita anasema mke wangu yule mtarajiwa, akiwa na wewe anafurahi na anajivunia. Lakini kingine cha mwisho, unapokuwa na mwenzi sahihi kwenye mahusiano au unapokuwa naye ndani ya ndoa, unapokosa amani, yani wewe kila ukikaa unakuwa unahisi si unajisikiaje, hauna amani, moyo unauma, amini ya kwamba huyo uliye naye sio sahihi. Kwa sababu unapokuwa na mahusiano na mwenzi sahihi kwenye maisha yako, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, na ukimuona unakuwa na furaha. Lakini ukikuta ukimwangalia unampenda sawa, lakini amani ya moyo inapungua, unakuwa katika hali ambayo ni ngumu, basi tambua ya kwamba kabisa hiyo ni nini? Huyo sio mwenzi sahihi. Mtapendana, lakini mkija kufika katikati ya ndoa, kuna sababu utakuwa na ukomo, kwa sababu tayari ulishajulishwa kwa viashiria fulani. Njia nyingine, anakuwa mlinzi kwako, kwamba unapopita, unapotembea njiani, yani anakuwa anakulinda kwa njia gani? Aidha anakulinda kwa njia ya maombi, maana yeye kama binadamu hawezi akakulinda kabisa, lakini anakulinda kwa njia ya maombi. Lakini anapokutana na watu wanakutenda mabaya, anakuwa anapambana nao kwa ajili yako. So ili unakuta unatembea na mwanaume au mume wako, umekutana naye ghafla njiani, wakutana na vibaka, au unakutana na wanaume wengine wanakutongoza, wewe mume wako anapiga hatua mbili, anaendelea na safari, wewe unabaki peke yako nyuma,
Hapana, anakulinda, anapotembea anakuwa pamoja na wewe. Kwanza unapomwambia nataka kwenda sehemu fulani, anakuwa anaogopa, anahitaji kutembea na wewe. Kwa sababu gani? Anakupenda. Kwa hiyo mjue mwenzi sahihi ni moja wapo ni uwe anakuwa mlinzi wa maisha.